Guys, niko na Mama Africa hapa ametupata tukiendelea na maana yeye anakuaga na ahead kichwa yake inakuwa ahead of a speed na kwa speed see not ahead of my head sikimbiange kuliko kichwa yangu kichwa ndio inakimbianga mbele yangu sasa mimi naifuata na ndio nimeifuata nasikia umekuwa nabii hallelujah Can I prophesy? Kazo lo ay maza gimi la jujunga kwa picha. Kwa kaza ako bi dawa pali amuka magazi ano lenga gimi la. Amen. Africa umekuwa na roho nzuri sana watu wengi wanakupenda. Nashukuru. Ni nini ni siri gani inafanya watu wakupende na hiyo drama yote? Siri ni unajua yule mtu ako na kichwa mbaya, unamuelewa na unamzamea na unasonga mbele. Kwa sababu ukisema utawabeba wote sitawaweza. Na Nana kuna kichwa mbaya. Nana mwenda wazimu, sorry. Nana mwenda wazimu. Unajua watu wa... Nana mwenda wazimu. Kiti alikuwa anasema. Ye ni mwenda wazimu. Tukikutana wewe, alikuwa anasema wewe ni mwenda wazimu. Sorry. Alikuwa anasema mwenda wazimu wewe ulikuwa nayo ukaweka nywele ile kidawa. Unajua, nilishangaa sana kumuona anakaa noa. No, alikuwa anakaa ancestor. Sasa wakati nilipomwona na haya mandevu nikajua producer wangu kisha maneno. Alikuwa kichombaya. Ikuuliza na wewe, ni shetani mgani alikuwa amekushika? Shetani. Mm. Kushika nani? Ama ni matakwa yako? Matakwa. Huyu anaitwa producer Basil. Basil. Uko na kazi nzuri sana. Asante. Tunafanya msikiwa... comeback eh. Na mimi comeback. Next week nitakuwa kwa studio yako. Nitakuwa hapo pia. Naam. Na huyu ana feed prophetess feed jina yako official ya prophet ni gani prophet bide ondoa Africa bakisha mama prophet mama prophet mama yes yes prophetess mama atakuwa na solo unajua leta hii kitu hapa wachana na Basil nabii ananga heshima kwao acha nianzie hapo kwa sababu hata za hii nianza kutabiri Amutaamini ninaweza kutabiri. Hallelujah. Mimi nikitabia mazuri na yakubali. Ni mkono ndio sio kaukumba nyandu. Ona vitu kwa hizo si yake. Oh you know ni yako kabaka banga no tuikie pasta muyete kila. Lakini ngaiyo sami Yesu mepudhu. Mi Yesu pia atamele. Yesu na kiko amedhambia. Ndio hata wangai kwandu onde. Mungu aje. Najukuja ni newe na kanisa niwe. Kanisa makanisa mevo waku jua kana ambao ameta waku pia ye kanisa makanisa mevo ekana na waku nilisikia kona nilisikia kona tembo niko na tembo by the way and ninaanza kufungua prayer center huko yes nubiki kwa prayer center yes adule za kwa kadhe even information ni am happening a prayer center kwako tiku yes na wana muziki wamekuwa na mambo mengi mabifu ni unaweza ambia wana muziki aje kama producer kama producer watafute pesa wache hivi ukiona kwenye kuna chuki kuna umaskini amen na matajiri wa gombani maana pesa ikae kwenye kuna kelele wakati anambida alianza kupata ka pesa kidogo alianza kupigwa na bahati uendazimu ulipungua wakati kasolo alianza kupata pesa maana saya na kwa mheshimiwa saya kwa neutral so ulipopata pesa ukaweka kichwa rank kwa hiyo pesa ni nzuri wanamziki waache chuki by the way ndio maana unaona masaya amekufa ni vibaya sana ukufa ukiwa na chuki so tuishi neutral ndio sasa ni next ni nani hebu ngoja ni next wa kukufa Yes. Naomba nisemeje. Acha tumwapishe baba. Wacha na huyo kwa hapa kuapisha haina haja ya kuapisha. Next mkufi. Next mkufi. Nachokeni. Ah wewe. Tuseme tu yule anasumbua wengine. Andia kufi. Nilikuwa nataka kuambia. Ama badiliki. Kidogo tu. Ukiona mtu anakuchukia, jua kuna kitu umemzidi. Ukiona mtu anakupiga vita, jua umemzidi. Kwa maumbile. Kwa unene unajua umeumbwa kwa unene na kwa akili sana kwa maumbile na kwa kuongea pia ukiona mtu yeyote anakuchukia anakupiga aswa sisi waimbaji jua umemzidi kiunene yani kiakili na umemzidi na umbali kabisa na kona saba umemzidi so tuacheni chuki ukiona niko na kitu kizuri kukuliko kuja uniulize nilifanya fanyaje nikiona uko na kitu kizuri nitakuja nikuulize ulifanya fanyaje na tutapendana tutaka nini na kimao wala mimi nakupenda si ndio na unipende unipende kingwenda hata monopio na kinu kabala unje ngine awali namba tambe i love you mabune kine una mbosi yako handbag handbag yako ni na mio mwenda mkuite ingalini ida wane ngingilinge kiakano bendete ingalini kimalizia basi yes sir uko na pesa mingi sana ndio na mimi ni mtoto yatima unaweza nipatia 1000 tu
Watu wakiona kwa ndio watu waamini kwamba uko na pesa. Hey. Toa 1000 za hii kwa kamera. Kwa ajili yako yatima. Hey. Mungu anasema ni baba wa mayatima na mimi sitachukua nafasi ya Mungu. Wezi chukua kunipea ni kuchukua nafasi ya Mungu anasema yeye Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Sitaki nichukue nafasi ya Mungu. Ataniua. Amen. Sawa umenyima na ni sawa. Sija kunyima. Yaani Mungu anasema atashughulika na yatima. Lakini tunaweza tukakula nyama. Wajane. Sorry. Tunaweza tukakuwekea mambo. Niwe. Ile wajane ndiwe. Basili niwe. Ile wajane ndiwe. Na niwe mume. Waive tilangwe. Na mbona nilisikia anafide ni mjane sasa na nikawa namuona na mtu sana. Alikuwa anadanganya tu. Alikuwa anadanganya tumchangia. Alikuwa anadanganya tumchangie. Na tulimchangia. Watu wangu mimi si mume wa wajane wala baba wa yatima. Eh hey, ni mimi rafiki wa yatima. Mimi ni rafiki wa yatima. Amen. Si ndio? Mayatima wako na neema. Anambithe. Una eh? Anakuita babe lakini sasa tunajua. Amenita babe. Anakuita babe. Unamuita babe. Umeita? Kwetu wa Tanzania ukiitwa jina nyamaza huwa tunaitika abe. Oh. Sijamuita baby. Oh. Upo? Sasa eh. Umenielewa? Sasa sisi tukiitwaga hivyo. Amechange nation. By the way, nimesikia umechange nationalism yako sasa hiyo ni Tanzania. Yeah, I am a Tanzania. Kwa sababu wa Kenya tuko na upuzi. Kuna umbwaki. Ile upuzi kwa hii Kenya mimi siwezi jitanisha na Mkenya. Nimeamua kurudi kwa baba na huko ndio nitaenda. Sikufi sio kukufa huko kwetu. Yes. Sio umetoka kwa baba nikasema ndio next. Yes. So mimi si nimechange citizenship. So mkiniona kama mnaitana waimbaji msiniite mkuja mazishi na passport. Yeah, nimekuja mazishi na passport by the way. Na Basil pia ni wa huko. Na kifo ya Masai pengine imewafunza nini kama waimbaji? Mimi niuliza kama mimi. Wewe imekufunza nini kama mwimbaji? Imenionyesha akinipende Mungu sana kwa sababu unaweza kufa saa yote. Anytime lakini sikufi saa hii kwa sababu kuna maagano yangu na Mungu na hajaikamilisha na ngojea kwanza aikamilishe. God bless you darling. Thank you darling. Love you. Love you darling. Wow. See you. Karibu niseme see you baby boy. So God bless you guys. These are my people. That's why I have created time to say hi and to say something with them, which is very nice and good. Asante sana.